الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله. اشهد انه بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وكشف الامه وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه الله اليقين. فجزاه ربي نبيا عن امته ورسولا عن قومه. سيدي ابا القاسم محمد يا رسول الله، وصلاه الله وسلامه عليه صلاه دائمين متلازمين الى يوم تهب فيه الغمام. اما بعد احبتي في الله، اوصيكم ونفسي المسلمه بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. قال الله تبارك وتعالى وهو اصدق القائلين: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلني من الفائزين. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wattabi' sabila man anaba ilayya. Aya nyingine atuambia, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu. Ikiwa tumetolewa huku kwa watu wabaya, tuache hivyo hivyo, basi tutakuwa kuyafanya nini? Sio? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuita kwenda kuangalia ni watu gani ambao kwamba sisi watatufaa duniani, maisha yetu yakawa ni maisha mazuri, lakini pia tukirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala maisha yetu yawe ni mazuri zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wattabi' sabila man anaba ilayya, nafuata njia ya wale wenye kurudi kwangu mimi. Kwa kuwa hata mzazi mara nyingine aweza kukupoteza, kwa kuwa hata ndugu yako aweza kukupoteza, kakako aweza kukupoteza. Na ushahidi ni pale ambapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapotuambia, kullu mawludi yuladu ala alfitra illa anna abawayhi yuhawwidani au yunassirani au yumajjisani. Kila mtoto anapozaliwa anazaliwa akiwa yeye ni Muislamu, fitra moja kwa moja. Akizaliwa yeye tayari ni Muislamu, yaani akifa akiwa bado hajajifahamu, akifa katika hali hiyo yeye ni Muislamu. Sasa kwa nini wengine ni Waislamu, wengine si Waislamu, wengine ni Mayahudi, wengine ni Manasara? Kwa nini? Athari hiyo inapatikana kwa sababu ya malezi ya wale wazazi wawili. Illa anna abawaihi, isipokuwa sasa wale wazazi wake wawili, yuhawwidanihi, wana uwezo wa kumfanya yeye kuwa Myahudi. Ikiwa wazazi ni Mayahudi, huyo kijana naye atakapoleleka katika mazingira hayo ya Kiyahudi, yeye naye atakuja kuwa Myahudi.
fama dunaha. Yana kauliza ni kitu gani ambacho kwamba ni duni kuliko chakula? Akasema yatma'u fiha thumma la yanaluha, atatamani kitu chenyewe kipatikana, anatamani kwa ajili ya hicho kitu anaweza kutoa roho. Wala tashabanna kadhiba, na usiwahi suhubiana na mtu ambaye kwamba ni kadhab, mtu ambaye kwamba ni mwongo. Fa innahu bimanzilati sarari, kwa sababu mtu mwongo ni kama sarabu, ni kama magati ile wakati ambao kwenye sehemu ya jua kali hivi unaona kama kuna mvua ile ndio sarabu ya Arabu. Sasa mtu ambaye kwamba ni mwongo anakufanyia kitu ambacho kwamba sicho anakufanyia ndicho. Yubidu anka al-qariba wa yuqaddimu anka al-ba'ida, yule ambaye kwamba yuko karibu na wewe anakuweka mbali, anakuwekea mbali wale watu ambao kwamba ni karibu, na wale watu ambao kwamba ni mbali atawaleta karibu. Adui wako atakufanyia kwamba ni rafiki yako mtu mwongo, na kama ni rafiki yako atakuja kufanya ni adui wako mtu mwongo. Yuko mtu sakulio hakuonyeshi ule ukweli na urafiki, mpaka uwe ni sawa sawa. Urafiki wa kidhati lazima watu wawe wa kweli. Kwa hiyo mtu kadhabu kufanya na kujenga naye urafiki, huyu atakuja kukuharibia urafiki wenu. Mwisho wa siku utakuja kugombana, kwa kuwa wewe atakuwa anakuonyesha hivi na kumbe sivyo, ni hivi vinginevyo. Wala tashabanna ahmaqan fa innahu yuridu an yanfa'aka fayakhudhaka, na usiwahi suhubiana na mtu ambaye kwamba ni mjinga, mtu ambaye kwamba ni pite, yani ujinga wake umepitiliza. Usiwahi suhubiana na mtu huyu, kwa sababu yeye anataka kukunufaisha, badala ya kukunufaisha anakudhuru. Anataka kukunufaisha ndio anazidi kukudhuru. Na akaambia usiwahi suhubiana na mtu ambaye kwamba ni bakhili. Usiwahi suhubiana na mtu ambaye kwamba ni bakhili, kwa sababu bakhili, wajua urafiki unataka ile wakati mtu uko na shida unisaidie, sio? Sasa mtu ambaye kwamba ni bakhili, ambapo ile wakati unamhitajia, badala ya kusaidia waweza kusaidia kwa sababu anaona nikitoa nimepunguza. Sasa ile wakati ambao uko na mahitaji na rafiki yako ndio unataka sasa usaidike, yeye badala ya kukusaidia ndio anazidi kukalea wewe mali, kwa sababu anaona nikitoa napunguza kitu. Wala tashabanna qati'a rahimi, na usiwahi suhubiana na mtu ambaye kwamba ni mwenye kukata kizazi, mwenye kukata uzao. Kwa sababu asema fa inni ra'aytuhu mal'unan fi kitabillahi fi thalath mawadhi', kwa sababu nimemwona mtu ambaye kwamba ni mwenye kukata uzao, mtu ambaye kwamba ni mwenye kukata uzazi, huyo amelaaniwa ndani ya Qur'ani katika sehemu tatu. Mtu ambaye kwamba yeye mwenyewe yuko na laana, aweza kusaidia nini? Yani mtu ambaye kwamba amekata familia yake, mtu ambaye kwamba ametenga familia yake. Mtu kama huyu, ikiwa familia yake damu yake ameweza akaikana akajenga nao mbali akaikata, wewe kama rafiki yake si kitu kidogo. Kwa hiyo watu sampuli hii tano ni watu ambao kwamba kujenga na wao urafiki, badala ya kwamba sisi tuweze kufurahia ulimwengu, ndio tunazidi kupata matatizo, ndio tunazidi kujiharibia duniani. Maisha yetu yatakuwa ni maisha balaa, lakini pia tukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maisha yetu yatakuwa ni maisha ya dhiki na matatizo. Siku moja mtu hakimu aliulizwa, kaifa ta'rifu man yuhibbuka, vipi utamjua mtu ambaye kwamba anakupenda? Si rafiki lazima wapendana. Sasa utajuaje kwamba mtu anakupenda? Akasema, akajibu akasema
Tukimalizia, Sayyidina Ali karamahu wajha na maneno yake maarufu ambao watu wapenda kuyazungumza sana, asema inna akhaka min alhaqqi man kana ma'a wa man yadhurru nafsahu liyanfa'aka wa man idha rayba az-zamanu sadda'aka idha rayba az-zamani sadda'aka shattaka fihi shamlahu liyajma'aka. Ndugu yako yule ambaye kwamba ni ndugu wa sawasawa ni yule ambaye kwamba wewe ukiwa na matatizo yuko pamoja na wewe, wewe ukiwa na furaha yuko pamoja na wewe. Sio kwamba ukiwa na furaha uko pamoja na wewe, ukiwa na matatizo na jitenga, si rafiki, si ndugu. Mtu ambaye kwamba yadhuru nafsahu liyanfa'aka, ako tayari kujidhuru au miewe, lakini wewe unufaike. Waman idha raiba zamani sadda'aka, mtu ambaye kwamba maisha yake na majomo, unajua siku wa mara nyingine ni yako, mara nyingine si yako, sio mara nyingine wewe maisha yako mazuri, mara nyingine maisha yako mabaya. Sasa wakati maisha yako yatakeuka kwa mabaya, rafiki au ndugu wa kikweli yuko tayari aharibu mambo yake, shattaka fihi shamlahu liyajma'aka, yuko tayari aharibu mambo yake, pengine aache shughuli zake, aje kutembelea hospitalini, pengine aache mambo yake, aje kukuulizia hali zako, ndugu yangu, unaendelea, umekula, umefanya kadhaa.
lakini tukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala tusiweze kujuta. Kwa inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala maisha yetu hii atupatie marafiki wazuri wenye tutaishi nao. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala